Hola. Alizika rasmi na Yanga amechukua pointi zote tatu muhimu. Amefanya hivyo kama alivyofanya zidi ya Polisi Tanzania mchezo wa kwanza ambao ulichezwa katika dimba hilo hilo la Sheikh Amri Abedi pale mkoani Arusha. Na leo tena amefanya vile vile katika dimba hilo la Sheikh Amri Abedi Arusha na kuondoka na pointi zote tatu muhimu za ligi kuu. Na sasa ana pointi sita, bila shaka atajikita kileleni mwa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Mchezo uliopita Yanga alicheza na Polisi na aliweza kushinda mchezo huo, goli likifungwa na Mamnyeto pamoja na Fiston Mayele. Na leo tena kutokea benchi Fiston Mayele amefunga goli la pili na goli la ushindi kwa Dar es Salaam Afrika, ingawa Yanga ilikuwa inaongoza bao moja kwa sifuri, imeenda mpaka half time ikiwa inaongoza goli moja kwa sifuri, goli hilo likifungwa na mchezaji machachari BM3 Bernard Morrison ambaye aliweza kufunga goli hilo. Imeenda mapumziko ikiwa inaongoza goli moja, lakini walivorudi vijana wa Nazrin Nabi wameweza kufanya vizuri tena zaidi kutokana na maelekezo ya benchi la ufundi na kuweza kuongeza bao jingine, huku Mayele yeye akiwa mchezaji nyota wa kipindi cha pili mchezo katika mchezo huo ambao umemalizika tu hivi punde sasa kutoka pale mkoani Arusha. Sasa ni kuangalia mchezo mwingine unaokuja Dar es Salaam Afrika kuhakikisha kwamba kuendelea kujifua. Mpaka sasa Dar es Salaam Afrika hajafungwa tokea mwaka jana mpaka leo tunavyozungumza, hii amekuwa ni beti, yani kwani mara mwisho kufungwa Dar es Salaam Afrika ni msimu ule mwaka juzi uliopita ambapo yeye hakuwa bingwa, alikuwa bingwa Simba. Na msimu mwaka jana yeye alicheza msimu mzima hakufungwa hakufungwa mechi hata moja zaidi ya draw tu. Na leo tena anaendelea kuzilisha ubora wake, kwani kuna wachezaji sita ambao hakuwaweka, lakini leo wachezaji hao wameingia Mayele tu na kuweza kufanya mambo yakawa magumu kwa upande wa Coast Union. Sasa kabla kuendelea, nikukumbushe unaweza kusubscribe channel ya Real Media pote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili kuweka notification on, kwa na ukishaweka notification on basi utakuwa unapata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram tutatumia jina la Lili Media underscore online, Twitter tunatumia at Lili TV, na Facebook tuna page, tuna group, tunatumia jina la Lili Media. Unaweza kunifollow mimi binafsi kwa jina langu Elisha Pius Yohana pale Facebook, na nitasikiliza maoni yako kama kuna jambo lolote la kutaka kushauri kutokana na taarifa husika. Lakini pia ukitaka kufanya matangazo nasi tunafanya kwa bei rahisi kabisa, unaweza kunitafuta mimi katika account hizo ambazo nimeweza kukutajia. Lakini mchezo tulikuwa tunaangazia ni mchezo wa Dar es Salaam Afrika zidi ya Coast Union wagosi wa Kaya, na mchezo huo umemalizika kwa Yanga kushinda mabao mawili, goli la kwanza likifungwa na Bernard Morrison, goli la pili limefungwa na Mayele kama unavyomuona katika picha hapo, amefunga bao la pili la mchezo huo ambao umemalizika rasmi katika dimba la Sheikh Amri Abedi mkoani Arusha, Sheikh Amri Abedi mkoani Arusha. Na sasa ni kusubiria mchezo mwingine ujao, bila shaka Dar es Salaam Afrika atarejea Dar es Salaam na kwenda pale Vic Town kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuweka kambi kama kawaida kwa sababu ligi inaendelea. Lakini pia tarehe 21 timu ya taifa itaingia kambini, kwa hivyo kutakuwa na mapumziko kadhaa ya ligi kuu, kwa hiyo haitoendelea kwa sababu timu ya taifa itacheza kwa ushindana mashindano ya CHAN, itacheza michezo miwili, mchezo wa kwanza itacheza na Uganda. Kwa hiyo kutakuwa na mapumziko kidogo kama wiki moja wiki mbili hapa kwa hapa kwetu Tanzania kwa ajili ya kupisha timu ya taifa ambayo imetikosi chake rasmi kimekwisha kutajwa cha wachezaji 22 ambao tayari amekwisha tajwa na kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen. Kwa hivyo mchezo wa leo huu Dar es Salaam Afrika bila shaka watarejea jijini Dar es Salaam, watarejea jijini Dar es Salaam. Mayele amefunga bao la pili michezo miwili goli mbili, kwa hivyo magoli mawili, lakini pia aliweza kukosa penalti, kwa hivyo kama lingepata penalti ile sasa hivi angekuwa ana magoli yake mawili ya ligi kuu. Mwaka jana katika msimu mzima alifunga magoli 16 akiwa nyuma ya mchezaji kutoka Geita George Mpole ambaye yeye alibuka kinara magoli baada ya kufunga magoli 17. Kwa hiyo leo tuone mbio za kutafuta bingwa, mbio za kutafuta mfungaji bora magoli, tuone itakuwa namna gani. Lakini sasa Mayele ana goli zake mbili, huku George Mpole yeye akiwa bado haja
kutupia wavuni mpaka sasa, lakini Rusajo yeye ana goli kama moja hivi. Kwa hiyo ni mambo yanavyoelekea, lakini bado sana kwa sasa hivi kuzungumzia mfungaji bora, bado sana pia bingwa, bado sana kuzungumzia, kwa sababu bado ndo ligi ni una timu zingine zimecheza mechi 3-3 na timu zingine zimecheza mechi 2. Kwa mfano Yanga amecheza michezo miwili, ambapo Simba atacheza michezo miwili, Azam pia atacheza michezo miwili. Simba yeye atacheza mchezo wake leo majira ya saa 1 katika dimba ya Benjamin Mkapa, kwa hiyo ni mchezo wake wa pili. Kwa hiyo kwa sasa kuzungumzia bingwa ni bado sana, lakini kama nilivyokuambia mchezo wa Dasa Afrika umeisha, ambapo Yanga kishinda mabao mawili kwa sifuri, goli likifungwa na BM3 kipindi cha dakika 15 tu za mwanzo, goli la pili likifungwa na Mayele kipindi cha pili dakika ya 70 tu, tayari Mayele ameweza kuchungulia wavu na kuweza kuwapeleka na nchi mbele na kuwapa pointi zote tatu muhimu ambazo zilizokuwa zinahitajika. Na sasa Yanga michezo miwili amekuwa amefunga magoli manne na akiruhusu goli moja, kwa hivyo anamtaji wa goli lake moja mpaka sasa. Kwa hivyo ni kusubiri kuona mambo yatakavyokuwa, lakini sasa ukiachana na hivyo, tuende kuona pia, tukenda kuona kikosi ambacho kimeanza, kikosi ambacho kilichoanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Coast Union, ambapo Yanga ameibuka na ushindi wa mabao mawili kwa sifuri. Tutakwenda kutizama kikosi ambacho kilichoanza vyote viwili, lakini tutaanza na kikosi cha Yanga. Kikosi cha Yanga kama ifuatavyo, kama nilivyokuambia mwanzo, goalkeeper Djigui Diarra yeye hajaanza, ameanza Mcheli, Juma Shabani, Kibwana Shomari, yani Kibangala, Mwamnyeto ndio captain leo, Aucho, Faisali, Morso ambaye amefunga goli kipindi cha kwanza, Makambo ndo ameanza badala ya Mayele, Aziz Ki pia alikuepo, Mona Jesus Moroko. Hicho ndio kikosi ambacho kimeanza cha Dar es Salaam Africa. Na kwenye benchi alikuepo Johora, alikuepo Dickson Jobu, alikuepo Baka, alikuepo Lomalisa, pia yuko Mauya, Bigirimana, Faridi, Ambundo pamoja na Mayele. Mayele ambaye ameingia kipindi cha pili na kuweza kufanya vizuri na kupata goli la ushindi na kufanya sasa Dar es Salaam Africa kuchukua pointi zote tatu muhimu. Na hicho ndio kikosi cha Yanga. Katika ukiangalia vizuri kikosi cha Yanga, kumekuwa na mabadiliko kaza wa kaza tofauti na mchezo ambao umepita dhidi ya Police Tanzania. Kocha Nabi anajaribu kutengeneza kikosi chake cha kwanza ili awe anaanza nacho kila mechi, labda itokee tu majeraha. Sasa baada ya kuona kikosi cha Yanga, tukaona kikosi cha Coast Union kilichoanza. Kocha Coast kama unavyoweza kuona hapa, ameanza Mahamud, pia yuko Nimuona, yuko Miraj, yuko Hatib, yuko Lawi, Mtenje, Konifo, Vincent, Gerard, Mabab, Hamza. Hamza yeye naye ameanza katika timu hii, kikosi hiki cha Coast Union kama unavyoweza kuona katika screen hapo. Hii ni NBC Premier League. Mchezo huo umechezwa katika dimba la Sheikh Amri Abedi pale mkoani Arusha. Mchezo wa pili Yanga anacheza katika uwanja huo, na ni mchezo wa tatu wake pia kwenye ligi. Ni mchezo miwili, kwani mwanzo alicheza na Police Tanzania, aliweza kupata ushindi wa bao 2-1. Mchezo wa pili anacheza pia na Coast, ambao pia mchezo wa kwanza alicheza na Coast katika mwisho wa msimu katika ngao ya Hisani na kuweza kushinda mchezo huo kwa mikwaju ya penalty, lakini leo amekutana tena na Coast Union hapo hapo tena na kuweza kushinda mchezo huo kwa mabao mawili kwa sifuri, magoli yakifungwa na Bernard Morrison dakika 15, goli la pili likifungwa na Fiston Mayele dakika 70. Kwa sasa tunachezia ziada, bye bye, asante.